unpredictable with Donato. Daddy, turiambuana ticha with the help of your parent, explain type of row. Types of row. Aya, mami yata CBC wana kusubua. Ah, usijali. Sujanda baba amesoma. Good. Sasa ya kwanza ni in a musical form. Low your boat. Andika one. Sawa. Low your boat. Aya, ingine andika into ni kama noun ni Shilo. Mike lower. Yengine andika le yengine andika lowage yoni a kingdom animal ya lowage. Lowage. Aya. Yengine andika lowe. Lowe, yoni water low. Mhm. Yengine andika lo shio. Ya mwisho andika luai. Hiyo ni type hizo. Hizo ukipeleka 1 2 3 4 5 6 7. Niambia gapi? Mami. Wow, daddy uko na mingi, acha tuliambua 5 na umenipea 7. That's right. Hii nitapata 100 out of 100. Ama ukose. Good. Haya, enda ubadilisha nguo. Sawa. Good. Asante daddy. Good, mami. Poa. Good. Tatu yangu amesoma.